Mafundi wapo site, wameshamaliza hapo masuala ya nini ile kule. Hebu engineer tamka kidogo. Swala la limbi. Tumeshamaliza kufunga limbi tayari. Ndio, una neno gani dogo kwa ajili ya watazamaji? Kwa ajili ya watazamaji tuseme kwamba tunamuomba Mungu atujalie ili tumalizie kazi iliyobakia juu. Sawa sawa. Na mafundi wako aidha labda Masai hapo zungumza kidogo. Naona Masai ameshikwa na furaha kubwa. Fundi wangu pale. Ndio. Siku zote ni nzuri. Sawa. Najilipa yenyewe. Ndio. Na ubora si kwetu ni kawaida. Asante sana, lakini pia unafuatilia katika channel yetu ya Blind TV, unaweza ukasubscribe, lakini pia ukatoa kazi kwa ajili ya hao mafundi. Wamenyosha vizuri kabisa nyumba iliyo unaiona pale. Imenyooka kabisa na nguzo zimenyooka vizuri kabisa. Niko na mtaalamu hapa aliyekuwa ananyosha pale juu. Labda azungumze kidogo. Karibu. Kiukweli mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza. Ndio. Nashukuru tumeimaliza kazi vizuri. Kama kuna mwingine una kazi unaweza kutafuta hapo kwa huyo mtaalamu ambaye anaweza anaonyesha hayo mambo. Sawa sawa. Namba yetu utaipata hapo. Namba yetu asante sana. 0758 0758 0758 10 97 07. Lakini ukitaka mtaalamu wa Blind TV 0673551994, hapo nitakuunganisha na hao mwamba ambao wananyoosha vizuri nyumba, inakaa vizuri nyumba yako. Aidha labda mtaalamu hapa amalizie. Huyu ndo mtaalamu wa zege. Karibu sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo uliyosikia. Kama umesikia si tupo. Asante sana na Mungu awabariki.